Oh, kitu kimoja mbani kuambia leo tumekutana na Maxivoko. Maxivoko na tusei. Mr. Wina, mi ya na. Ah, ni umoja wapo kusema kwamba labda eti ni ukubwa kwa sababu kwanza ameona na mazingira kusema kwamba labda sisi wote tujumuike pale ni kitu kikubwa sana. Naweza nikasema kwamba nime feel free so ni sherehe kubwa sana na tunategemea makubwa sana tu yao hapa. Karibu sana. Asante sana. Mwanangu chapa basi. Kadi haikuja au? Inakuja kaka. Ah, mbona inachukua muda sana? Narudisha. Inakuja. Narudisha. Ah. Amen. Sana kwa kwake tayari anayo hiyo. Eh. Huko tuna nani kuhamasisha tu? Eh, huko na watu kuhamasisha kwa sababu kusisi hapa kiana. Eh. Shawasha. Oh, tumekutana na wanangu hapa. Yolo ni hapa tu. Oh. Alala. Ndio anashuti mwenye kwa hivyo mwachie alipo. Wewe ndo director? Eh, ndio. Ndio msanii. Msanii director. Sasa amevaja hapa. Ah. Oh, tumekutana na msanii leo kwa location. Na unajua mbuzi kila msanii nampa. Sababu tukio ni la wasanii. Leta mwaliko kwa msanii. Ah! Kumbe ni familia. Wewe ni familia wanangu. Urogo vipi wana jificha huku mdogo wangu? Leta mwaliko tumwandikie. Kwa tunakupa mwaliko na kwaje? Tuanze hapa. Ndio tuanze kapoa. Mimi naamini kwa sherehe atakuwa ametishi. Kitu ni kali sana mwanangu. Sana. Jamaa kataanza kodi hapo. Kwa bei gani hapo? Tungepata karatasi. Leta peni niandike mwaliko wadogo. Oje acha. Bado ndio ile ile alafu. Usanjishi. Usiti vidabe. Pamoja lakini kwa jini. Bila bena mimi. Let's get trash in the middle of the road. Vocabulary different boy. Vale. Gini zetu Mondi wa Kempu. Yeah. Chukua namba zake mwanangu. Mondi. Mondi kama Mondi. Endu friend boy. Ujumanyi zao. To Andre and friend boy. 30. Ndio wangu sio shughuli dogo. Madensa kila siku waga na mika lakini kuchukua mialiko hawezi. Huyu nishampa huyu. Mimi nimeshachukua. Ndio densa mmoja aliyechukua mwaliko ni huyu hapa. Mimi na hela kweli kabisa. Nimeshachukua brother. Baga jelewe. Oya kule kuna wasanii yako na kina nani? Oya kindembo. Oya sama hii nampamba. Hela kindembo. Oya kindembo. Oya sama hii. Kindembo bisa bisi mialiko. Unaona kindembo?
Oh, unaona hao majamaa ananifichama mimi. Utashutiwa. Sio mwana benyo. Kindemo. Kindemo tonanya. Kindemo tonanya aliko. Kindemo. Kimeto tonanya aliko. Waito bila watu wemi aliko. Andaye chini hao kindemo. Unaona sasa mwana sherehe. Nimekondono mwana wale wanjera mimi nimechanga dogozu. Epidi yako anashiko ndewe. Nako ndewe. Mongolo wao matenti ocho na. Nashiko ndewe. Dogo we, kuzima ka dogo. Dogo ni lazim. Ni mwaspa. Yaani kila mtobe